is a beautiful morning in the city of Nairobi, and the sun rises just like any other day. Mr. Woods, aka Timba, aka Nipe, ama unaweza mwita Mr. Prayerful Man, atamka kama a normal human being na kama kawaida kujiprepare kwenda kazi. You'll think he's a pastor, juile design ye uomba, ata wea aneza kupona. Na ndio a decide vile siku yake itaenda, lazima check left, right, center, kama a normal driver on the road. Na since mfuko iko chini, lazima atulie base. Kama kawaida ufiko ofisi, una check my files, na akikuspot, we jua atakufile. Ataomba mbao daily, utadhanie ni fundi, na usipomjenga, ata hit the nail on the head na kuambia vile unakaa from head to toe, bila kusahau shoulders. Mr. Woods is a good businessman, but ile rate anaomba loan, uwezi kuwa interested at all. Ataomba, na atazidi kuomba na maombi yake asipotimika, ataomba tena. Mkuu! Mask na ni muhimu sana. Mbao. Na ukikataa kudance to his tune, usimjaji ukimpata kesho ameka hapo tu, na si ati ni Chris ama Kirubi, but ni mtindo tu kaiga. Wewe una deliver zote za BBI ama unapenda vaccine? Sasa niko na show stories za vaccine, siki kuna madogi zimepewa huko US. Madogi na sisi hatujapata vaccine. Vaccine ni dogi mwitu. Sio nipigeza mbao bana. Nini? Ndio nilikuwa nakwambia mimi, unajua all men are dogs. Sio tutapewa vaccine. Ah wewe nani wewe? Hatuna mbao. Wewe baby mama wako si amekomoka kwa mlango huko, hata wewe nilia mtoto pinpo. Ungekuwa nani singekomenyeza mako hapa naweza ndio. Banda huko. Acha zako ziko lunch na una tu. Yuko zako ziko nje kwa nado. Eh. Wewe na Yesu tupo. Wewe kuna compound guys. Kwenda kwa nini mbeba mkuki na dogo alone? Na hiyo mbao unaniomba ni nashane alone. Wewe jua auntie yako alikuwa makwenye. Wewe na wewe ukuje uchukue mtoto wako kwa mama. Wewe si ulikuwa mwana na bibi yake ateka, tulikuwa tumekwambia ukikwamana na yeye. Kwenda huko. Nikuje nichukue mtoto wangu wapi? Na hizo magoti zenu.
Labda hata ndo mtoto unateseka jisija kulipia. Na si uni pay hiyo pesa wewe ni budangu. Mimi budako na hizo ndevu zako na kukuza mtoto na mjinga. Hawezi kuwa budangu. Kofia ya majani. Energy Radio.